ya Kenya na rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Kindly, Your Excellency. Naomba sasa picha ya tatu ni muombe mheshimiwa naibu wa rais Rigathi Gachagua augane nao kwa picha ya tatu. Naomba sasa niwaalike mheshimiwa Rachel Ruto, mheshimiwa Margaret Kenyatta na Pastor Dorcas Rigathi waungane nao kwa picha ya mwisho. Asante sana. I wish now to most humbly request Your Excellency Honorable Uhuru Kenyatta and former First Lady Margaret Kenyatta to retreat and take our position at the main arena. Tuende tuketi kwenye jukwaa rasmi kwa heshima. Na sasa nitaomba Chief of Defense Forces aweze kumsindikiza mheshimiwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, mheshimiwa William Ruto aweze kwenda kuchukua asante. Kabla ya kwenda mheshimiwa rais, naomba kabla ya turudi kwa jukwaa, mheshimiwa rais, kabla ya turudi kwa jukwaa, naomba